Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Workers post ya sugar factories vile mmeambiwa hapa ni gavana wenu ambaye ni hapa. Senator wenu vile mmeambiwa yuko hiyo committee ya task force. Leo yule mtu ameshika kengele ya kuuza viwanda zote za Mumias na viwanda zote za mkoa magharibi. Si mtu mwingine ni Raila Amolo Odinga. Yes. Kwa sababu mlimsikia mchana mwenyewe akisema ya kwamba, unaona, akisema ya kwamba